Uwali gani mtazamaji? Karibu katika channel na leo utakwenda kujifunza jinsi ya kupata followers wengi katika Instagram. Zipo njia nyingi ambazo watu wanatumia ili kupata followers wengi katika Instagram. Lakini mimi leo nitakwenda kukufundisha njia rahisi sana ambayo itakuwezesha wewe kupata followers wengi katika Instagram. Kabla ya kuanza darasa letu siku ya leo, ningependa usubscribe pia bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu zinapokuwa hewani. Moja kwa moja tutaanza kwa kuingia katika Instagram. Ukishaingia katika Instagram na huu ndio class wetu wa Instagram kwa leo. Utaingia katika search hapa. Ukishaingia katika search ta search hashtag, kwa sababu njia ambayo tutakayotumia leo ni hashtag. Utaandika hashtag, utaandika mchina. Hii njia ni rahisi sana ambayo itakuwezesha wewe kupata followers wengi. Utaingia katika hashtag mchina, utamfollow mchina. Tukisha mfollow mchina, hapa chini kwenye haya maandishi ya blue hizi ambazo zina hashtag, hizi ni suggested ambazo utazitumia. Utaingia hapa, utatafuta hii, utafollow kama hivi ninavyokuwa nafanya, na huu ni mfano tu. Na follow na hii, utafollow hapa, utafollow, utatafuta hapa, utaandika hashtag, utatafuta na hii, itaingia hapa, hapa utafollow na hii, kisha follow na hii. Kuna suggested zingine hapa, utaingia utafollow. Kwa utakuwa unafanya hivi, utakuwa unafanya hivi kwa, utakuwa unatumia mtindo huu, utakuwa unatumia mtindo huu kutafuta watu maarufu maarufu ambao unawajua. Unaanza na hashtag, mbele unaandika huyo mtu maarufu, ambapo utajiwezesha kupata followers wengi. Kwa hiyo mpaka hapa utakuwa unatumia njia hii ambayo unaanza na hashtag, alafu utaandika jina la mtu maarufu ambaye unamjua yupo katika Instagram, utaandika pale mbele. Njia hii itakuwezesha kupata followers wengi, kwa sababu kila unachopost kitakuwa kule kinaambia katika page yake kule. Kwa hiyo wale marafiki zake na watu mbalimbali watakuwa wakiziona, kwa hiyo wataweza kufollow pia, wataweza kujua posti zako zote. Kwa hiyo kutumia njia hii mpaka hapo, na hisi tumeelewana. Subscribe channel yangu, pia bonyeza alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu zinapokuwa hewani. Asanteni.